Chat TV, sehemu pekee ambayo tunakupatia habari zote za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje mpaka Tanzania. Hasa siku ya leo ligi kuu Tanzania bara itaendelea huku mechi tofauti tofauti zikipigwa katika viwanja tofauti tofauti vya hapa hapa Tanzania. Wakati mchezo wa kwanza kwa siku ya leo itakuwa ni kati ya Tanzania Prison VS Police Tanzania. Wakati huo ni kwamba Tanzania Prison itakaribisha Police Tanzania na mchezo huu utapigwa saa 8 kamili mchana. Wakati mchezo wa pili itakuwa ni kati ya Biashara United VS Yanga Sport Club. Wakati huo ni kwamba Biashara United itakaribisha Yanga Sport Club katika uwanja wa Karume. Mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni. Wakati mchezo wa tatu itakuwa ni kati ya Namungo FC VS Dodoma Jiji FC. Mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni uwanja wa Majaliwa. Wakati huo Namungo FC itakaribisha Dodoma Jiji. Wakati mchezo wa 4 itakuwa ni kati ya Simba Sport Club VS Mwadu FC. Wakati huo ni kwamba Simba Sport Club itakaribisha Mwadu FC kwenye uwanja wa Uhuru. Mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni kwenye uwanja huo wa Uhuru. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa timu ambayo inacheza siku ya leo, unaweza kaachia comment yako hapo chini kuitakia ushindi timu yako kwenye mechi za leo. Kwa leo tunaishia hapa, na kama usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutana notification. Asante na karibu tena.